Ninaitwa Motoka. Karibu kwenye tutorial tunapoenda kuangalia ni jinsi gani unaweza ukatumia picha kama hii kuweka text zako kama hivi na kubring search effect kama hizo unazoziona kwenye picha. Fuatana nami hadi mwisho wa tutorial hii. Basi nitakuja kwenye Photoshop yangu kama hivi. Nitakachokuja kukifanya, nitakuja drag picha ambayo nitaenda kutumia. Nitakuja nitaingiza kwenye Photoshop kama hivi. Nitakuja nita resize kwa ukubwa ambao mimi ninataka, ambao ninawishi kutumia. Yes, nataka iwe kama hivi. Nitakuja tena nita resize a little bit cover hapo vizuri. Yes, nikishafika hapo hivi nitaitik. Nitakachokuja kufanya, nitapiga Ctrl J with duplicate. Nikisha duplicate hii picha yangu, nitakachokuja kufanya, nitaongeza text kwenye hii picha. Kwa nitakachokuja kuandika, nitaandika neno nitaandika camera, alafu nitakuja nitaandika man. Yes, cameraman. Kwa kwenye hii cameraman nitakuja nita position ambapo mimi nataka yakae, nataka yamwanzie kama vile mgongoni ila kwa chini hapa. Alafu sasa hili neno hili la man natamani liwe kubwa kuliko lile la juu. Kwa nitalize kama hivi. Nikisha resize kama hivi, nitakuja nitatiki. Distance ni kubwa inatosha. Nitakachokuja kufanya tena kwenye hili neno cameraman, nitapiga Ctrl J duplicate, na nikisha duplicate kama hivyo, nitakuja disable hii layer yake ya juu ambayo nimeduplicate. Alafu hii picha nitakuja nitaisogeza kwa juu, nita drag na kutoka kwa juu, alafu nita disable hii ya chini. Alafu hii picha nitakuja nita right click, nitakuja kwenye clipping and mask, nitapata kitu kama hiki. Nikishapata kitu kama hiki, nitakuja hapa kwa chini yake, nitakuja nita interpolate layer nyingine ili nipate kitu black fulani, kitu fulani au color fulani ambayo contrast na ile ambayo itazionyesha text zangu vizuri. Okay, acha nichague this one black, ninakimbilia kwenye hiyo color vizuri. Kwa hiyo nikishafika hapo, nitakachokifanya mimi nita end up ile yangu ya juu. Sasa ili isije ikaleta vitu vingine, nita remove fill. Nikisha remove fill, nitakuja nita add stroke kwenye text layer, stroke ambayo itaonyesha rangi at least nzuri. Sasa hii hapa unaona ni gradient, lakini size yake nitakuja nitaipunguza kidogo kama hiyo, iwe 8, alafu nitakuja nita click okay. Nitakachokuja kufanya, nita enable hii layer. Nikienable hii layer, nitakuja kufanya, nitakuja sasa nita zoom a little bit. Nikisha zoom kama hivi, nitafanya selection hii layer. Kwa nikiwa nimechagua hivi, nitakuja kwenye selection, alafu nitasema select subject kwenye layer. Nikisha select subject, utaona kitu kama hiki. Sasa ili kupata matokeo mazuri, nitakuja nita click hapa kwenye raster, alafu nitaichagua raster. Nitakuja nita hold shift, nitakuja nitashikilia alt, nataka ni exclude ile neno ile eneo. Kwa hiyo nitakuja nitafanya hivi, yes, kuli exclude. Angalia na maeneo mengine, mfano kuna kaka eneo tena, itabidi sasa tukazoom. Afu tukisha zoom kakionekana vizuri kama hivi, nitakuja nitashika alt, alafu nitakuja nitaondoa haya maeneo vizuri. Yes, nikisha yaondoa maeneo haya, kuna maeneo kama haya mengine, nitakuja nitashikilia alt, nitapita kwenye margin kama hizi, Kwa hiyo hiki kitu kinachukua muda, ila basi do to your best level, kuhakikisha unapata matokeo mazuri. Nitashika shift, alafu ile neno nitakuja pia nitachagua aka eneo kama hivi, nitakaingiza. Yes, angalia zoom maeneo hasa makubwa yasije yakaleta effect mbaya.
nitakuja kwenye hiki kieneo, naona hiki nataka kiwe included, nitashika shift, alafu nitakuja nitakamata kama hivyo kwa included, na haka kaeneo pia kwa included. Lakini haka kaeneo nitashika at ili tuka exclude kutoka kwenye selection yetu. Kwa hiyo nitakuja nitashika hivi, nitambamba nako kama karivyo, nitakuja hivi nikaondoa. Tukishaondoa, unaona tumeanza kupata kitu kama hiki. Sasa tukipata kitu kama hiki kwangu, nitakuja sasa hapa nita add mask. Niki add mask, unaona kitu gani nimekipata sasa kwa picha. Kwa hiyo ni cameraman anafuatisha hicho kitu. Nitakachokuja kukifanya hapa sasa, nitakuja nitazigroup hizi zote, nitashikilia shift, nitachoose layer zote, alafu nitakuja nitagroup. Nikishamaliza kugroup, nita insert new layer, alafu hii new layer nitakuja nitachagua pen tool, alafu hii pen tool kwenye new layer nitakuja nitazoom. Point yangu ya kwanza nataka niweke hapa kwenye kamera. Lengo langu ni kwa ajili ya kupata kimwanga fulani kwamba Samuel alikuwa anapiga picha. Yes. Alafu nitaklik kwa nje, nitakuja nitaklik huko kwa nje kama hivi, nitaklik hivi kwa nje, nitaklik hivi kwa nje, nitakuja nitaklik na hapa, alafu nitaklik na hapa. Wow, sasa hapa nimepata shape. Sasa hii shape ambayo tumeipata tayari, tutakachokuja kukifanya kwenye hii shape, tutakuja kwenye fill, alafu fill tutachoose gradient fill. Gradient fill umeona jinsi ilivyo fill, alafu tutakuja nitacheza na angle ya hiyo gradient iliwe kama hivyo. Nikishacheza na gradient kama hivyo, nitakachokuja kufanya, nitakuja sasa kwenye kitu kinaitwa nitakuja nitachagua ile layer, alafu nitakuja kwenye filter, nitakuja kwenye Gaussian blur. Nikiklik kwenye Gaussian blur, nilazimisha kupeleka kwenye convert to smart object, nitaklik convert to smart object, alafu nitakuja nitacheze na hii gradient. Yes, utaona. Yes, nitapunguza kidogo isiwe sana, nitapunguza kidogo isiwe sana, kama hivyo, alafu nitaklik okay. Sasa kilichobaki utaona ni kana vile mwanga umewekwa kimchongo mchongo hivi. Kwa hii kamera nataka iwe mbele ya mwanga. Kwa hiyo nitachokifanya, nitakuja nita open hii group. Nikisha open hii group, nitakuja nitaitafuta hii ambayo nili create. Alafu sasa hii nitakuja mimi nita-duplicate kwa kupiga control J. Duplicate kama hivi, nitakuja nitaipandisha kwa juu, nitaitoa kwenye hii layer. Nikishaipandisha kwa juu kama hivi, itakuja kwa juu ya hiyo light. Kwa hiyo utaona sasa at least kimeonekana kitu, yani kwamba kamera ilikuwa mbele alafu mwanga sasa umepiga. Sasa kilichotokea ni kwamba haya maneno yako yamefunikwa. Sasa yalivyofunikwa tayari hapo, kwa vile na layer mask, nitakuja kwenye brush hapa hivi, nitaishikilia, click hapa kwenye layer mask, alafu nitakuja nitachagua brush, alafu nitaanza ku increase size ya brush yangu kaka kubwa kidogo, alafu nitakuja nitafuta juu ya hiyo picha ile ya maneno yaje yaonekane. Yes, yaonekane. Yep. Kwa hiyo kufikia hapo tayari tumepata kitu, ni cameraman alafu anakuwa anapiga picha. Kwa hivyo unaona mwanga umetokea. Basi kama umeona value kwenye tutorial, ni kitu kimoja tu, usisahau subscribe kwa ajili ya kuzidi kukuza hii channel na kushare maarifa mbalimbali juu ya graphic design. Basi nashukuru, tukutane kwa wakati mwingine. Usisahau subscribe.